I stand before you this evening with a message of confidence, strength, and hope. Ninasimama mbele yenu jioni hii na ujumbe wa kujiamini na matumaini. Miezi minne tangu sasa tutakuwa na ushindi mkubwa na tutaianza miaka minne muhimu katika historia ya taifa letu. Together we will launch a new era of safety, prosperity and freedom. Kwa pamoja tutaanzisha kipindi kipya cha ustawi na amani kwa raia wa kila dini na rangi, na imani kwamba mafarakano na mpasuko katika jamii yetu lazima iondolewe. Lazima iondolewe haraka, kwa sababu hatima ya Wamarekani ni moja. Tunasimama pamoja au kuteteleka pamoja. For all of America, not half of America. Ninagombea kuwa rais wa Marekani yote, sio nusu ya Marekani, kwa sababu hakuna ushindi kwa kushinda nusu ya Marekani. Hivyo usiku huu, kwa imani na uaminifu, ninakubali uteuzi wa kugombea urais wa Marekani. Asanteni, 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 asanteni sana.